Kwingineko, serikali imeshindwa kuwalipa wakulima wa mahindi licha ya ahadi kuwa malipo yataanza kutolewa leo. Wakulima kutoka kaunti ya Uasin Gishu sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta achukue hatua dhidi ya mawaziri na maafisa wote husika kwa kuwahadaa. Mwanahabari mwenzangu Dennis Otieno na maelezo zaidi. Katika magala ya halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB, wafanyakazi wanapanga na kupangua maelfu ya magunia ya mahindi. Ni ishara tosha kuwa kuna chakula ya kutosha. Hata hivyo, wakulima waliowasilisha zao lao hapa hawana sababu ya kutabasamu. Kisa na maana, nasema tutapata pesa siku hii ya leo. Tumekimbia kwa asubuhi, tulikuwa zaidi ya watu 20 katika pang, hatukuona hiyo pesa na tumechoka na kungoja. Unaweza danganya raia ati pesa ni chuma tatu na hakuna pesa, hakuna pesa. It's very bad. Ingawa ahadi ni deni, serikali bado haijalipa wakulima waliowasilisha mahindi yao kwa msimu wa 2017 na 2018. Hii ni licha ya kutoa hakikisho kuhusu malipo hayo tangu Januari mwaka huu. Nitahakikisha ya kwamba ile hiyo deficit itajazwa na italipwa kutokea hiyo Monday non-stop mpaka wakulima wote wenye walitoa mazao yao last year wamelipa. The entire 1.4 billion is now with our Assistant Minister of Agriculture, who are now proceeding to commence our payments. The board is proceeding to sit and together with the NCPB from Monday they will commence payment over our farmers. Hata kama ni nani, hata kama ni nani, ukiambiwa next week, next month, mpaka from January mpaka October, utaamini gani sasa? Si mwaka itakuwa imeisha. Serikali ilikuwa imeahidi kulipa wakulima 900 halali shilingi bilioni 1.4 kutoka jumla ya shilingi bilioni 3.5 wanazodaiwa na wakulima. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.